Manzi wa Kibera, tunafununu kwamba wewe hizo hiho si zako halali. Kuna vitu ulifanya ukaongezea. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Uliongezea. Uliongezaje? Katika ile pilka pilka kutafuta marafiki, nikafanya kuangukia beste uko ghetto. So akaniambia nakapoa mbele but nyuma na choma. So lazima ningefanya kila kitu nikaepoa. So nilichanga mbili tatu, yeye pia akanisaidia kutoa mbili tatu pesa hizo. Tukaenda tukabai. So mimi siogopi, mimi nilibai matanyi. So ulinunua, ulienda kufanyia upasuaji, ulivaa vigodoro ama ulimeza? Siwezi afford surgery. Nilimeza tu hizi pills tu but ni around 75,000. 7,500. Pole, 7,500. For 3 days and then after 3 days, 7,500 hivyo. So 7,500 kwa siku tatu? Yeah. Then unaenda, unameza 7,500 ingine. Kwa hivyo ulimeza kwa muda gani? Miezi sita. Ilikugharimu shilingi ngapi yote? Unajua tuko tunatoania, mimi sina kitu sana. Na msu ulikuwa unachangiwa? Nilikuwa nachangia kidogo pia. Na ukaanza kuona results pole pole, leo unaona kwamba okay, imeongezeka kidogo, kesho kidogo ama ilikuja tu yote ghafla? Nilipata effects mob. Siku first time nikianza kuona niliona side moja. So nikaogopa kutoka nje kwenda kwa mabeste. So nikakuwa najifunga kitambaa leso hivi. Nikitoka wasana naambia hey, wamboni aji mbona naambia tu asisikii poa nini nini. So nikiwa ile hali nilikuwa nagombanisha rafiki yangu. So namwambia ah unaona side moja. So tukarudi sijui walinifanyia nini wakanipatia pili nyingine nikaingiza ndani. Ndio, nikaanza kuona zina balance. So from there, zina kuja pamoja, paka sasa hivi. Ndio hii matokeo. Kwa hivyo ulikuwa flat? Nilikuwa flat kitambo. Flat kabisa, kabisa flat. Nilikuwa mkikuyo original.